tena na baba Akram Technology ni Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Unakuwa smart sasa nyumbani, ofisini, hata kazini kwa kupata zile flat screens zenye inchi mpaka 60, akupata computer full setup, monitor mpya kila siku, laptop pamoja na tablets za kisasa pia unapata. Delivery rates za ndani na nje nazo unazipata. Internal disk ni kuanzia 2 tera na kuendelea. Ni ndani ofisi za baba Akram, mouse, keyboard and computer cable, hizo huduma unapata kabisa. Flash disk, memory card pamoja na USB cable. Zile external ni kuanzia 1 tera unapata. Computer service repair and maintenance huduma inapatikana kwa baba Akram. DVD amte, CD amte pia unapata. Slip za kuwekea CD ndio usipime. Wewe tu. Pia ni mkali wa action movie. Ora. Bali na ayo babline, zile love story drama, comedy nazo unapata. Zile usafsirio na ambazo ya usafsirio ni kwa baba Akram tu. Technology and Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Yani aina zote za madiji wote ndani ya TZ. But you can bila kusahau utaweza kwa mfollow pale ndani ya Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Anaitwa baba Akram Technology and Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Na huyo anapatikana maeneo kaza wa kaza ndani ya Motown kama Njoro ya Pepsi, Majengo kwa Mtei, Njoro Sokoni, Matindi gani pale Bonite, Chekereni Motherland pamoja na Shaba Football Hall. Anaitwa baba Akram Technology ni Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Anazidi kuwa pepe hapo ndani ya Motown. Ni shida. Niko na baba Akram Technology ni Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Yeah, can see tomorrow bab. Oh, mechi ndani ya nyumba. Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye unazidi basi kuongozana nami vyema kabisa katika poroporo la ukweli ili hapa. Mimi naliita poroporo au kwa jina lingine iite the last warrior. Mitamboni nikiwa na baba Akram Technology ni Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Mambo yanazidi kupendeza ndani ya nyumba. Hakuna wasiwasi, non tantarabu. Embu bonga chonga ropoka. Hii ukiweza kusema mara 10 ukajinunulie voucher ya buku mwenyewe, utakuwa umeshinda bonge ya zawadi. Ni kizaza. Ndani ya nyumba kama kawizi kama dawa, mtoto wa boka, mtoto wa bi, mtoto wa boka. Ni shida. Okay, wani utanipata kupitia 0742 398 492. Ni poroporo la ukweli, naita the last warrior. Ikiwa ni katika nafasi ya 37, iyo pa, niko na baba Akram. Hatimaye basi ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 37 ndani ya kigongo kinaitwa the last warrior. Haya ni baadhi ya matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Kwa hiyo kwanza tunafanya kitu kinaitwa recap, kisha tutasonga mbele pale ambapo tuliishia. Tuliishia katika mkorongoto, vita moja ambayo imeanza kinamna namna na sijui itaishaje. Haya, ni mengi sana tumeona kati ya binti pamoja na mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Hatimaye tuliona ombi ambalo litolewa na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko kwamba wazee, watoto pamoja na kina mama wasonge mbele, lakini vita ikaanzia pa, twende kazi. Hatimaye basi ikawa ni vita namna hii. Mishale ya moto baba, pori likapigwa moto. Wanajeshi ndio kusema moshi moshi. Taarifa zinakuja, kuna mashambulizi kwamba upande wa pili kimenuka mheshimiwa. Kule vijana wameshambuliwa vikali. Ambaye unasemaje? Hatimaye Chiko naye anataka akashuhudie. Binti sikashasikia upambe anataka arudishe kule. Moshi umejaa. Mheshimiwa ni tabu. Tumeshambuliwa. Se, naye kafa amepigwa mshale. Yaani kafa ameleta taarifa. Sir. Talama akasema sawa raia, inaonekana hawataki wema. Kwa hiyo kilichobaki acheni kushambulia kwanza.
Acheni kushambulia kwanza, mtaalamu ameamuru asishambulie kwanza. Binti anamfuata mtaalamu ambaye ni Shifo. Binti anampenda mtaalamu Bala. Ndio hivyo tena kashao leo, alafu mtaalamu anashimu ndoa za watu. Bala. Yaani ndio inavyotakiwa hivyo. Hayo dashacha. Aambia kwa sasa ni hatari. Wewe unatakiwa utafute sehemu yenye usalama. Bulojie. Yangu haya huko kwa General Baro hajaruhusu kikosi kianze kufanya mashambulizi, lakini ndio hivyo raia wameshaanza kufanya mashambulizi juu ya wanajeshi. Mheshimiwa Baro alikuwa anafanya upekuzi wa kijiografia katika eneo hili, anataka alielewe eneo la Parangula. Nasadikika ndani ya Parangula pia kuna mapango, lakini mapango mengine yamejificha mno, ni ngumu kuyatambua mapema. Haya, kamweka kati mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Huyu ndo kichwa kila kitu. Sasa mtaalamu ambaye anaitwa Chiko anataka apige mkono. Anaambia sasa, itakuwa ni ukawadi, yani uoga kabisa, mimi kukushambulia kwa silaha aliyokuwa kwa mwenyewe. Nacho suggest mimi au napendekeza tupige mkono. Tuzipige za kiume. Ili leo hii utambue kwamba kuna wanaume na wanaume ndani ya nyumba. Mtaalamu akavuta upanga uswadi. Yeah. Sasa Shifo na yona atakuwa uvute silaha yako tupigane. Baba we. Shifo akamwambia mimi upinde na heko huko. Alafu hii mishale nayo na iweka huko. Kwa hiyo tunazipiga za kiume. Alafu hamna mwanajeshi yoyote kuingilia. Ni kati ya Shifo pamoja na Chiko. Mtu na kaka yake lakini wajuani. Tazamie mambo anakuja kizaza. Bwana we, sote aya kosa kosa hiyo meiona. Tunaendelea. Sote kamonja na ye kamonja. Bila baba. Aambia utaumia bwana mdogo. Aambia ndo utakuwa kwanza kuumia kabla mimi sijaumia. Yaani ukiwaza kuniumiza ushaumia. Twende kazi. Alipigwa ngoma, hiyo ngumi inaitwa double. Hiyo ngumi ni shida eti. Yaani ni moja lakini imedunda. Taka kumchoma kummalizia mtaalamu. Hapo chini sasa. Mke wake yule kule ndo anashuhudia mume wake kakandamizwa eti. Na mtaalamu anavuja damu, si ana kidonda. Kumbuka hichi kidonda alikipataje? Kwa kupigwa chuma. Shifo anataka kummalizia lakini akamwambia, leo hii unaumwa, mimi nakuacha. Mtaalamu alimwacha anaumwa. Kumuua mgonjwa, afu kasema umeshinda, hujashinda, utakuwa umeshindwa. Okay. Akamwacha mtaalamu na maumivu. Niacheni. Imemuuma sana mtaalamu lakini afanyeje? Nyakati za usiku tena. Binti hatimaye alikuja akamtibia mtaalamu Shifo. Shifo anamuuliza vipi kuhusiana na mume wako? Ujaenda kumwangalia hata kama ameumia? Binti akamwambia nimesharidhika kukaa na wewe karibu kwa yale masharti yako ambayo umeniambia. Ambia lakini kumbuka, umeolewa. Ambia natambua. Usinisisitizie kila mara. Najua kwamba mimi nimeolewa. Haya, nyakati za usiku. Kitu ambacho General alitaka kwanza kufanya kabla hajaendelea na harakati zake. Yeye na mwanaye waliingia katika ramani na sasa wana draft vita. Wana draft vita ambayo itakuwa ni vita ya kushinda, sio ya kushindwa. Kwa General anaambia kwanza tu draft vita ya kushinda. Anaambia kina Li Koba inatakiwa wahakikishe kwamba wanasogea upande wa mbele kuzunguka ile eneo. Na pia wana radio communication na taarifa zinatakiwa zifike mbali. Lengo lao ni moja tu, kudhibiti waasi. Wanasema kwamba hawana shida na raia. Wale waasi ambao watakuwa wameshika silaha kupigana nao watawavaa vikali. Kwa hiyo anashauri kabisa katika meza hiyo hapo ya kudrafti vita kwamba wana drafti kila kitu, hatimaye itafuata utekelezaji. Haya.
Huko binti ambaye ni oya amekuwa mkorofi. Anakunywa tu anaambia bana haifai. Tuya. Ya taarifa zinakuja kwamba vijana wameshajipanga wameelekea katika msitu. Shangle不少人. Kwa hiyo wakati wote itaanza mashambulizi. Jodala. Mashambulizi baina ya raia pamoja na wanajeshi. Tenshi冲我们. Kuna kikosi kingine ambacho kinatoka kwa kina oya. Yabra. Kimeshaelekea upande ndani. 也跟他们摆龙，八竿子打水见不着。哎呀，那些。 Hakikisheni kila mtu amekaa katika nafasi yake. Lakini binti kwa kukaa kwa nafasi ipi? Yeye anakunywa tu. Alafu anatumikisha wenzake. Ni kizaza. Shuba. 咱们千万不能上冉天明的大. 他这是. Anaambia sasa. Hatimaye tushafikia malengo. 多久? Kuhakikisha kwamba Tawezazamtuwe的路上. Tunajua wapi pa kuelekea baada ya kujua kwamba ni vita. Lazima itupigane vita. Haya. Cha kikombe cha mzeni cha kienyeji kabisa. Kikombe cha mwanzi kimetengenezwa kwa mwanzi. Ruko ta bulae zenba. Ambia kitu ambacho na shauri pia mimi. Lazima tujipange. Na wanataka kujipanga kwa kuwa ni vita itafata hapa. Na sio utani ni vita aswa. Haya mzee na anapanga vijana wake nasema tutaingilia upande huu hapa. Kwa hiyo kila mmoja anajipanga akusudi kuingia katika maeneo ya vita. Lakini mzee ana hofu sana anasema hii vita inaweza kugharimu maisha ya watu wengi. Kumbuka wanajeshi kwamba wana silaha nzito. Mbali ya kuwa na silaha nzito pia wana makanus. Yale makombora yale ya kuvuta kama unavuta kamba hivi. Afungoma inafumua hapo mbele balaa. Haya binti huko anamfuata mwenzake anamwambia sasa we mbona unakuwa ueleweki? Wewe wenyewe unaongoza vita. Wenyewe unalewa. Haya. Wazee huko bado wana drafti. Jinsi gani ya kukabiliana na kikosi cha jeshi? Na wao ndo wameanzisha wenyewe. Jiangba. Wachitao Xuefengshan. Eh. Na wajikeni shangtao Xuefengshan. Anaambia ina haja ya sisi kuogopa au kuhofia kuhusiana na maisha yetu. Kwa kuwa ukombozi siku zote unaendana na mambo mengi sana. Labda mapinduzi yafanyike na ndo mapinduzi ya kweli. Anaambia basi sawa. Tuko tayari kwa lolote. Oshukwani tulia. Mzee ambaye ni Oshukwani baba yake mlezi na mtaalamu Shifo. Anataka asonge mbele. Aende ndani ya kina akijinja kina Oya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nguvu ya kuwasaidia. Tena na mzee mwenzake. Alitoka akiwa na mzee Shila. Oshukwani yeye na Shila wakasonga mbele. Wanataka kuelekea kule ndani ya kijinja kinaoya kaombe msaada wa kutosha. Kwa sababu vita inafuata. Bidi wajivike majani ili kusudi wasije kutambulika. Bado wanajeshi wako katika doria. Hawajaanzisha vita. Kumbuka wakati bado wao wanajipanga kwa ajili ya kukabiliana na wanajeshi, wanajeshi hawajaanzisha vita. Zamla, yato. Binti huku ni mkorofi anaambiwa sasa tuongozaje kikosi cha wanajeshi aliyokuwa amekunywa. Anaambia sijaonywa, si unaona nimeweza kukanyaga hapo. Anaambia kukanyaga hapo sio tija, anaambia ninaweza. Anaambia jamani kuna viongozi wametoka ndani ya parangula. Wamekuja hapa kwa ajili ya kushauriana. Taarifa ndo zimefika hapo. Aha, wamekuja kwa wakati. Haina tabu, ngoja nikawasikilize. Haya, mzee alikuja kuwasikiliza wazee wenzake. Dadangjiade. Lodi, bie lai wuyang a. Mtaalamu jina lingine anaita Odiang. Ambia Odiang kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya sisi kuhitaji msaada wako. Ambia ndiyo natambua kwamba mmefuata msaada. Lishapata taarifa, nini tatizo? Hebu nielezeni kwa kina. Ambia Odiang, tatizo ni kwamba wanajeshi wanasema kwamba kuna waasi katika kijiji chetu na wanataka kufanya ukaguzi. Aliyakuwa sisi tunajua hakuna waasi. Kwa hiyo tumeshaanzisha mtafaruku ambao imekuwa ni vita kati yetu na wao. Tunahitaji msaada.
关于山宝大哥被害啊，面对这个主播看把球里面的狂变球会里不怪你mzee mzima ambaye ni Odieng但是这么akaambia ni sawa anzo nishaelewa kile kitu ambacho mnataka kuniambia si wa wan lakini cha muhimu kwa nini mlianza mapambano ni tso kwa kama ambaye sawa kuhusiana na sisi kuanza mapambano ni katika hali ya kujiami tulikuwa tunaogopa kuhusiana na maisha yetu chaiza tuko na wenetu tuko na wazee na wakina mama zama bai mshikiria katika msitu afu aliyakuwa ni baridi kali wataweza kuvumilia ni sio na shangwa kwa hiyo tumekuja hapa tukiomba na tukihitaji tushirikiane katika hili kama tunaanguka tuanguke pamoja kwa kuwa sisi ni wamoja haitapendeza ukakaa pembeni aliyakuwa ni muunganiko na ni mmoja kati wa watu wa kijiji kikuu ambacho ni Parangulwa tunakuomba sana utoe nguvu yako kwa ajili ya kushirikiana nasi mzee Shila aliomba hadi anataka kumsujudia mtaalamu baza lodi ni shuo de buzu ambaye atapendeza kama utashirikiana kwa hili hii ni kwa ajili ya kuendeleza taifa na kuleta manufaa ya taifa binafsi yakae mbele kuliko tamaa za kibinadamu kwa hiyo tunahitaji tusaidiane katika swala kama hili tunakuomba wewe na vijana wako mtusaidie hala sawa zoba mimi nitachagua vijana ambao watakuja huko Shanshang yao shimi yidong huku wanajeshi bado wanawasiliana communication najua wengi wameenda sehemu mbalimbali kwa hiyo nataka ku draft eneo kwa ujumla walieke kati mzee ambaye ni Odieng alikubaliana zame yeto shuo qingchu la na kabla nitaji kiasi cha askari wangapi ambao watawatosha wa qian ba za sui ambaye kwa sasa sisi hatuna askari wa kutosha vijana wangu ni wachache kama unavyoona miliki yangu ilivyo ndogo bubing kwa hiyo kitu ambacho nasisitiza ni kwamba mwe na silaha ambazo mtaweza mkawakabidhi ambazo zitatusaidia ambaye silaha ziko haina tabu ambaye na kitu kingine mzingatie kwamba sio kwa ajili ya kupigana vita ni kwa ajili ya kukomboa watu wa Parangulwa haya wanajeshi bado wanaendelea na doria zao bado eneo wanaendelea kulisoma bado hawajaanza vita kumbuka wao shida yao ni kuwatafuta hao waasi waasi wanapatikana wapi hachin laodi toto yuanliang wabugwa za dongshi bu dongshi zongzhi yiju hua rao wa chubing chufei lakini mzee huku ambaye ni Odieng alisha kubali kutoa vijana lakini anakuwa na masharti magumu mno jamsho shama mara kwamba vijana wangu kuna hawana silaha za kutosha mtawapatia silaha washukwani wameshawambia kwamba yeye pamoja na mzee Shila kwamba kila kitu kipo. Yeye ndiye mwenyewe. Acha binti naye ambaye ni Oya anasema kwamba sidhani kama itakuwa ni rahisi vijana kuchomoka kuja huko. Kwa kuwa kwanza bado ni usiku. Ina maana kwamba kiza kitakufanya usimsaidie jirani yako ambaye ana taabu hata kama ni nyakati za usiku. Lazima inakupasa umsaidie. Kwa kuwa umemsikia ana haja na wewe. Hasa ipendezi zukakaa mbali mbali. Naomba tushirikiane kwenye hili. Kwenye shila. Ambia sawa. Je. Mzee Shila nimekuelewa. Liangxing huni. Ambia lakini na muhimu kwamba bana sisi tunaomba msaada. Tusije tukaombana tukafikia kiasi kwamba tuhu. Tukaona kama vile tunabembelezana. Hili ni swala letu sote. Ni mabudaying zhe. Ambia nani kataka kakataa sasa? Wo qianbaza jiu zheme yige. Yeye mnalazimisha. Au zuo yizi xiao ren. Ah vijana watoke vijana watoke vijana wangapi mnataka? Ambia basi mheshimiwa sio ugomvi. Mzee Odieng naye ni mkorofi. Hataki kutoa vijana kwa ajili ya kushirikiana na wenzake kwa ajili ya kukabiliana tatizo ambalo linawakabili hapo mbele. Anasema kwamba hao ndio wameanzisha fujo. Kwa hiyo itawapasa wao wenyewe wasimamie hili swala na wajibu mashambulizi wao wenyewe. Sasa na wamehojiwe. Ambia tumeshakuelewa ni mtu wa namna gani. Sisi tunaomba tuondoke. Hatukuja kwa ajili ya vita, tulikuja kwa ajili tu ya kuomba msaada. Akaambia mnaweza mkaenda. Anaonekana mzee mzima Odieng amekuwa ni mkorofi, ni mzee ambaye ni binafsi ana roho sio ya kwa nini. Binti yake anaambia sasa mzee tufanyeje? Anacheka tu. Anaambia jua ni upumbavu sana, umeanza ukorofi wenyewe afu unataka msaada. Unataka watu tuangamie tu pasina kuwa na maslahi. Lizani hata wamevamiwa wakapigwa. Kumbe ndo wameanza kutoa mashambulizi. Ni maasha. Huo ni ujinga wao binafsi. Siji erdong. Kwa hiyo mimi siwezi nikamsaidia mtu mjinga. Haya. Ndio. Wao chini ni hoho. Huko binti na lazimishia ambia jamaa anampenda. Jamaa anambia mistaki bana.
Oh, shaulio. Piyanda shi. Na tena unatakao ujitenge na sisi. Lakini mtaalamu anaambia kwamba taarifa ambazo tumeleta pia zinasikitisha, mbali na wewe kugombana na binti hapa. Ni shanza shita. Kitu kingine ni kwamba mzee Odenga amekataa kutoa vijana kwa ajili ya kushirikiana nasi. Tia. Eh? Baba. Shifama. Naambia Shifo ndo hivyo. Mimi ni babake mlezi analeta taarifa. Na mzee Shila naye anakazia. Kuyensha. Aambia ni kweli. Mayo ching. Tumeongea naye kauli yake imekuwa ni chafu na ni mbaya mno. Yiga ye. Ni mtu ambaye anaonekana ana utu ndani yake. Hataki kutusaidia hata kidogo. Ni sasa shema. Na hawezi akanyanyua mguu wake kutia hapa. Osha. Kwa ajili ya kutusaidia. Balu. Kwa hiyo tusimtegemee, tutegemee palangula tuisaidie wenyewe. Talamu aliondoka kwa hasira. Binti naye anamkorofisha. Huku tena mambo yanachanganya. Kwa hiyo ni kizaza. Ni de ju shuo shuo zhe shi feng a. Wazee wanasema sasa tutafanya nini? Tabu ya kumchagua kijana mdogo kumpa uongozi. Chimpazi pula. Kijana mdogo anakuwa mambo yanamchanganya na mwelemea, sijui tufanyeje. Chimpazi. Ah, mzee mzima Beli Tianglong anasema mpeni wakati. Atajua la kufanya, tumpeni wakati. Haya. Binti naye ameshakorofishana na mtaalamu. Mtaalamu aambia asimletee drama za mapenzi. Kichwa chake kimejaa mambo mengi. Binti akaona ndo wakati huu atumie kumfuata mtaalamu akiwa mwenyewe aweze kuongea naye tena. Haya, binti akaja. Osha. Osha. Ni fashima. Hivi mara ngapi? Upokata. Nishakueleza kuhusiana na hali halisi. Ni hajida. Binti anambia unajua ni ngumu. Ni kila wakati. Kuacha kunywa maji aliyakuwa unahitaji kunywa maji. Do. Ukisikia kiu lazima unywe maji. Kwa mi kiu yangu ni kuwa na wewe karibu. Kiu yangu haizi katibika pasina kukuona wewe karibu yangu. Chita. Jiasa ni. Ina maana kwamba umechukui. Uko tayari kufanya lolote kwa ajili yangu? Bukweyo. Binti anambia kwa nini siwe hivyo. Umechukui. Juu yako nitafanya chochote. Osha. Ambia lakini usha. Wewe ni muongo. Ulo juu ni jinsi. Uongo wangu unaanzia wapi? Na lini nilianza kukuongopea wewe? Wewe unataka kunielewa eti? Sasa weida. Nataka tu unielewe kwamba mimi nakupenda na nakuhitaji tuishi pamoja. Bablai, sehemu nzuri kabisa hapa. Ah, hii ni sehemu ya 37, 38 inafuata. Binti analazimisha mtaalamu ampende. Mtaalamu alimshika akamwambia usinizoee. Binti akamwambia ukiniacha nakufa. Mtaalamu akamwambia nakuacha na ufe. Nishakwambia sikutaki. Lakini binti anamwambia si ninakupenda. Aya. Binti amemwambia mtaalamu lakini si anampenda. Mtaalamu atafanya maamuzi gani na jamaa? Ndio hivyo amtaki ambaye ni mke wa mtu. Tusije tukazoeane ikaje ikawa dhahma baadaye. Ikawa ese ni hatari nyingine. Hewa na mimi nasema sina la ziada, nafasi nzuri sana, nafasi ya 37. Moto ni ule ule ambao unaitwa The Last Warrior. Akumbuka ni sauti ya Top Man Selector. Mtoto Boka malizia mwenyewe hapo juu ya screen yako. Alafu sina la ziada. Bye bye.